Mimi nikabaki kwa gari na dere. Kidogo tu sikia tu nduru, hawakurudi. Hawakurudi. Kulikuwa na mademu 4 na chali mmoja. Alafu sasa mimi na dere nikashikwa. Mimi ushikwa nikaenda Central for 4 days. Napigia mamangu, mam, nilishikwa. Unaanzaje kwa mamako umeshikwa? Umeshikwa wapi? Tao. Kwa nini? Kaambia kanjo ilikuwa inakimbiza maoka, hata mimi nikashikwa ndani. Kaniambia uko, nikamwambia niko Central. Akaniambia sawa na kam. Hiyo ilikuwa saa 2 asubuhi juu tulishikwa majioni kitu saa 1 hapo saa 2. Kafika saa 8 nampigia mam, kwani huko unakuja? Aliongea kwa simu aliuza, uko Central. Nilikuwa nangoja kupelekea Lang'ata ukakufia huko. Greetings Tuko family, my name is Lily Aisha and welcome to yet another episode of Tuko Talks. Now today we have been brought here by such a lovely lady. I saw her story and I was like, this story must be told, because if amepitia hiyo, I'm sure kuna mtu mwingine kama yako hapo na kuna hiyo uoga ya kuongea, 1 and 2, at the end of the day vile Musa nikikama hapa, it's about kuja kusaidia wenye anahitaji usaidizi in any way possible, because I'm here for her, she's here for me, and you are here for us. So yet again, welcome to this episode of Tuko Talks, and without further ado, I'll let my guest introduce and then tuendelea na story. Kwa majina naitwa Paulette Mora. I'm a mom of 2. Nimezaliwa na kulelewa Dandora. Primary school yangu nilienda St. Anne's. Hiyo iko Chebilat. Nikarudi nikamalizia class 8 Dandora Primary. Nikajoin form 1, form 2 Fanisi. Form 3 nikaenda Eldoret, na hapo ndio at least kidogo masomo ilikataa. Ndio nikaingia maisha ya mtaani sasa. Mkisema masomo ilikataa. Niko bacholo na hizi vitabu ama niliona vitabu kidogo atuendani nazo. So kasema hapo. Hapo ndo nikaachia. So karudi kutoka Eldoret tukarudi Nairobi. Hadi hapa Dandora sasa. Hapana, nikirudi nilikuwa nimefukuzwa school fee. Nikuja nikapewa fee. So instead ya kwenda shuleni nilitoroka. Nikaenda nazo kujibamba na bishte zangu. Ni ile time ya jam session, reggae. Nikakuwa mimi nisponyo niko na tudo. Na hiyo nambase chana chafua meza leo. So venye zilisha ndio nikarudi Dandora. Just always home is the best. Though ku come home mama kuni welcome. So kutoni welcome kama kuishi na mabeshte zangu. So unajua kukaa na mabeshte venye pia ni ngumu. Mtu hawezi kuweka siku 2 3 akupe food kila kitu. So nilikaa na madem. Ukikaa kwa huyu leo, kesho anakuambia mtu wangu anakaa mwezi jo venye utafanya. Ilifika place niko na ile fia kutoka huku nimeacha nguo huku leo, nikienda huko kesho sitazipata. Ama unapata mtu mwingine ashava. Nikaamua nitafute hustle. Kutafuta hustle, nimetafuta hustle. So at time nilikuwa bado under 18. Sikuwa na idea, kuna mtu atakuandika kama una idea. So kenye nilifanya ikakuwa mwenyewe siwezi fanya kazi za nyumba kwa mtu. House girl hapana hizi. Nikakuwa nimepata mabeshte juu nikiambia mtu hivi na hivi ndio kuko. Ananiambia sawa tufanye hivi. Mimi niko na rafiki zangu fulani, twende tujue venye ufanya. Hapo ndo nilijoin mabeshte zangu. Kwa join tukaanza life. Unajua life ni ngumu. So most hata walikuwa wananiacha na watoi wao, bado yote nisikuwa na mtoto. Wanaenda job. So mimi sijui mtu anaenda job gani. Unajua tu ameenda job. Akienda job akikama kona do. Mimi nashindwa mbona uniatia hapo uniatia ngemia, wewe ukirudi uko na pesa mingi. Ikafika point au madem siku nyingine huenda wakurudi, wakashikwa. Kupiga simu wakaniambia wameshikwa wako Central Police Station. Wakaniambia wako Central Police Station. Mimi sijui venye mtu anaenda police station venye anaanza. So mimi hata sikwenda kuangalia, nikasema venye walienda tu atarudi. Tukiwa home, asa mmoja venye alishikwa ya kutoka. So si anataka booster kwenda job, akakuja akaniambia, mimi nafanyanga hivi, twende unipele. Kabidi tufutie watoto baby care.
tuendange na yeye job. So mmoja alibaki, vile walishikwa walikuwa wangapi? Walikuwa watatu. So mmoja akashikwa akabaki Lang'ata. Mmoja ndiye alitoka akakam. Huyo mwingine venye alitolewa na familia yake walimpeleka kama ameenda naye ushago. So vile tumekuwa wawili tukaanza kuenda Tao. Tukienda Tao yeye kumbe hakuwa ameniambia ako na mabeshte zake hawa maboy ni waizi. So mimi nimesimama mahali. Nikiwa nimesimama pale Luzuli. Ukiwa umesimama hapo mtu atakuja mbio anakupea kitu. Nakwambia nishikie hivi naenda. Kidogo unaona polisi wanamfuata. Haya. Akiwa amefuatwa hivyo mbio. Simi ashanipea nikiangalia Odema kuja niambia tu si hao machali tunawaacha. Si venye tumepewa mimi nitaingia nazo kwa gari tukuje Dando. Tukuje jioni. Though wako inipeleka place wanaenda. Wanakuja wanachukua venye tumebeba wanaenda. So venye ilifika hiyo time siku nyingine sasa mimi ndo niliangukiwa. Nikashikwa. Nilishikwa nikaenda Central for 4 days. Napigia mamangu, mam, nilishikwa. Unaanzaje kwa mama wako umeshikwa? Umeshikwa wapi? Tao. Kwa nini? Kaambia kanjo ilikuwa inakimbiza maoka, hata mimi nikashikwa ndani. Kaniambia huko, nikamwambia niko Central. Akaniambia sawa na kam. Hiyo ilikuwa saa 2 asubuhi juu tulishikwa majioni kitu saa 1 hapo saa 2. Kaniambia atakam. Ikafika saa 8 nampigia mam, kwani huko unakuja? Aliongea kwa simu aliuza huko Central. Nilikuwa nangoja kupelekea Lang'ata ukakufia huko. Kakata simu. Akaenda sasa yeye mwenyewe ukimpigia namba busy. We ebu ngoja kwanza turudi nyuma kidogo. So at that ile point wewe umeenda hapo Tao. Ulikuwa pia Luthuli, ulishikiwa Luthuli bado? Ulishikiwa ile side za Odeon. So hiyo time ulikuwa wewe ndio una snatch ama unangoja? Mimi bado niko tu pale site naongoja wakam. Anakama nakupeleka ameenda. Yeye kama ameondokea. So kwa hivyo hiyo ikihappen kumaanisha polisi hajui ni na huo msa akishikwa si anapatikana sasa unaona yeye anashikwa tu kitu hakuna, ameshikwa vitu za uongo. Na sasa ukibaki nayo anakuambia mkibaki na hiyo kitu kama ni simu anakuja na kupatia na baki na unaenda tu home mnakaa chini mnazitandaza mnathamanda hizo. Sasa hivyo ukishapewa utaki kujua umepewa nini. Si amekuja kama amekuingiza kama ameenda. Amuongee juu mkiongea si hapo ndio mtaonekana. Na sasa ni ufike home. Ukishafika home Odem ndiye anakuja na kwambia zile mali zetu au maboy sasa wakikuja si wanachukua vitu zote zenye walitupea. Sana ilikuwa hizo masimu, flash disk, vitu tu hizi ndogo ndio wameiba wameleta. Wanakuja wanachukua vitu zao wanaenda. So si mimi nitakuja jioni nitaletewa obviously nitapewa shabs. Niambie hii ni ya jana. Shabs ni kakitu. Kashikashi yakangu kayo nini. So hiyo time when nimeshikwa niko Central. Hawakutokea, kuna mtu alitokea. Hata ule dem mwenye alikuleta. Hata huyo dem mwenye alinipeleka kwa kazi hakutokea. Mamangu ndio unaona ashaniambia nipelekwe Lang'ata. Option ya kwanza ilikuwa nipigia anko yangu. Kupigia anko yangu anakaa Kitale. Nikamwambia anko nilishikwa, ulishikiwa nini? Nikamwambia kanjo kikimbiza tu ndo nilishikwa. Kaniambia sawa acha nijue nitafanya juu niko mbali. Bahati mzuri kakwako na rafiki mwenye alikuwa polisi Kitale ameletwa huko, akampigia. Akamwambia huyu kesi ameandikiwa ni kushikwa na bangi, sijui robbery na sijui alinimwambia vitu mingi. Mtikane za toka labda utuweke 1500 saa hii ndio kesho watu wakienda kotini sasa una mandi. Yeye atoke asubuhi. Yani kwa kesi yako imeandikwa hata more than ile ulikuwa umeshikiwa. Manze ni ngumu. Kwa hiyo mke wangu yeye ndiye alicheza kiyeye, akatuma doni katoka. Kutoka sehemu hii sina place ya kwenda. Nimetoka sawa. Kunanyesha saa 11. Nashindwa sasa naenda wapi. Yule polisi tu alinitoa ndo nilimpata nikamwambia mimi nimetoka lakini sina hata fare. Nipe tu so nifikishe Dandora. Na ile roho yake mzuri akanipea 100. Mimi huyo hata sikukuja Dandora. Nikaenda Mathare kwa beshte zangu. Huko ndo nilienda nikakaa. Nikiwa nimekaa sasa hata nikapata madem sasa wenye ni worse kwa crime. Kushinda wale wenye nilikuwa nao. So hao wakakuwa issue zao mingi, shughuli zao mingi ni za wako na gari. Unashinda hao madem wanatoa wapi gari? Unapata mtoi, unajua ghetto life ni competition. Mtoto dem amevaa kiatu like
mbona mtoto udem ako smart hivi, mbona udem nyako poa. Nikasema siku moja nitaongea mniambie pale mnaendanga. Wakiniambia tunaendanga hivi, naona hii ni uongo. Atio sisi tuenda tao. Tao gani? Kuna pesa hivi. Hadi mnakuja na gari leo, kesho nyingine. Sasa siku moja wakiwa wamelala tu hivi, wanapigiwa simu. So wanapigia na masimu wajue venye wanaenda job. Kaambia udemi yenyewe, basi nipeni fare niende ushago kwa kina mama. Kaniambia sasa tutakupea fare. Kenye tuwafanya ni utaingia na sisi job leo. Nikamwambia sawa. Nimevaa tumeenda. Tukiwa tumeenda, mimi nikabaki kwa gari na dere. Kidogo tu sikia tu nduru, hawakurudi. Hawakurudi. Kulikuwa na mademu 4 na chali mmoja. Alafu sasa mimi na dere. Hawakurudi. So ile dere si ashaenda, venye nduru imenini alienda kawaacha. So tukiwa tu following morning, mbona kina nani hawajarudi? Kaulizo dere, walikupigia? Hapana. Kidogo sasa masaa 6 akakuja akaniambia kina nani hawakupati. Kama unamaanisha hawakupataje? Bado unaona ndio siku nimeshikanisha kwa nini kwani kulifanya? Kaniambia hao ile ndio ya jana walibaki. Ina sound new, wamebaki aje? Ukiniambia wamebaki, hawa watoto wao tutawafanya. Mimi labda nitoroke juu wenyewe sijui kitafa. Kaniambia acha tungoje tuone vile polisi watafanya. Kutresiwa walikuwa Naivasha, kuletwa ni Nairobi. Sasa ni ile imetrend Facebook. Haya. Familia zishajua. Sasa wakikam wakakuja wakanipata kwa nyumba na mabeshte zao wengine sasa. Au mademu wako jaba. Mimi niko hapo like niko na stress nashindwa. Hawa toi. Alafu hao mademu sasa wakiniambia nitoke. Ndio hapo tumekaa tu hivi. Wazazi wakakuja wakachukua watoto. Sasa kuchukua watoto yude mmoja hatuko tunajua watu wao. Nikakuwa ni asainiwe mtu yapeleke children's home. Sasa wenye walisaini mtu yende children's home, wale watu wakakubeba vitu za watoto wao za nyumba. Nikaona option ni kurudi Dandora. Kurudi Dandora nikapatana na chali, tukaishi na chali. Nikapata mtoi wangu wa kwanza. Kwa hizo harakati tukiwa na babake tukaachana. Kuachana tena sasa niko na mtoi, sasa hata nafaa kuwa responsible sana ya venye nilikuwa. Sasa hapo ndo nilikuja nikiwa tu huku Dandora nikapata mabeshte zangu. Kutana nao mabeshte zangu. Wao wakakuwa mimi nilikuwa nakaa Dandora phase 2, wao wanakaa phase 3. Kwa hapo ndio wanajuana na machali wenye wameact hustler wa Kanairo. So nikaanza sasa ni mimi mwenyewe nitafutie mtoto wangu na mimi nijitafutie juu ninalipa hao. Niko na vitu mingi zinafaa kufanya. Hapo ndio pale mamangu ashani disown kabisa sasa completely. Aongei kabisa sasa. Kwambia hata niko na mtoi. Kwake hata iku nini. Tulikuwa tunapatana kwa njia anapita, tuwapitana like sasa ni mama stranger wawili. Hivyo nikaanza life sasa hata sianzi life uzuri, ni life ya crime. Mimi sitaki kujua kenye mnanipea, sitaki kujua venye kuko uzuri nipate do. Jukran kuna mtoi unajua kitu unaangalia. Kuna mtoi. Hivyo tukiwa hapo baba mtoi tena akarudi. Tukarudiana, ujinga ni ujinga tena. Mapenzi ni ujinga. Hivyo sasa tunasema love is blind. Ile tu iko blind. Yenye ilikuwa inaona. Tu ilikuwa inaona. Hapo hivyo ndio nikapata sasa tena ball. So nikiona ball nikakuwa mabeshte zangu wanampea story mingi kunihusu. Sijui Purity afanyanga hivi akajitoa. Hakuwa anajua wewe ulikuwa kwa crime. Alikuwa anajua though hakuwa anajua ni crime gani. Juu kuza bangi ni crime kila kitu. So yako anajua ni crime gani specific. Na ulikuwa kwa crime gani at that point? At that point sasa mimi ni kama broker bado. Though akikam kutoka job jioni anapata niko leo jana aliniacha na hii simu leo niko na nyingine. Anauliza namwambia hizi ni best yangu alileta akaniambia hizi enda nayo home juu hakuna area hakuna stima. Mama ni mimi nimechukua nikakutumia nikakuingia Facebook kidogo.
Niambia sawa. So hiyo time au mademu mwenyewe kunigeuka kwanza kumwambia stories zangu. You enda job venye anaendanga bataku kama. Kidogo au mademu tena sasa ndio wakakuja kuniambia unajua tutajua nani anaishi wapi kiaje na nani. Kaniambia kumbe amechukua best yangu mmoja washaoana wanakaa. Niko na ball ni design niendelee na life. Au mademu best yako mwenye alienda kukuseti kwake sasa ndio ameenda naye. Kabidi ningangane sasa, niko na vijana wawili. Mimi ndio baba, mimi ndio mama, mimi ndio shosho yao. Life kunigonga. Nikasema itanigonga tena. Nikaamua sasa nitafute best yangu mwingine, nimeona ameingiana sana na maombi, naona nakafala. Nikasema niko fala na yeye. Juu life ya crime hailipi, hainisaidii. Leo iko kesho ni shida. Kuna wenye wameenda job hawajarudi, tumeenda mazishi zimefuatana, ina next iko ni mimi niacha watoto wangu. Si ndio nikajoin dem, akanionyesha church. Tukakuwa tunaenda hivyo church. Tena nikaboeka nikaona anafanya ufala juu Mungu na shida nimemuomba afanye anything. Kama kwa ufala kwenda church. Akasema akani kuomba nitaombeanga kwa nyumba na kaiwezi. Mungu hata apendi waoga. Gangster life. Ukarudi. So sasa sikurudi kwa crime, but nikaamua kurusha mkono pande ya Mungu. Nikae sasa ni kijipa imejipa ikikataa pia iko sawa. Hivyo nikapeana mtoto wangu first born kwao. Juu niliona anafaa kuwa mingia shule na mimi the more nakana the more aendi shule na the more hata mtoto wangu ashajua kwa aso, lakini na best yangu anamwambia si unipe tena. Akipewa tena anakimbia mam, nimepata 10 bob ya pampers ya mtoto wetu. Kono mtu unaona hata akiwa amekaa tu hivi chini amewaza sana, kaona hii hapana. Sasa nimpeleke kwao. Nikampea, si ati nilimpeana juu simpendi. Nilikuwa ni mashida ni mingi na nataka kuwa na bright future. Sasa kwa nani? Kwa kina babake. Walikubali. Shika alikubali akamchukua, akampeleka shule. Sasa nikabaki nao mdogo tungangane. Juu bado alikuwa mdogo at the time. Tumengangana. Tuko hapa sahi. Na bado tunangangana. Sasa hii Purity unafanya nini sasa? Sasa hii Purity. Sasa sina job, eti naweza kwambia nafanya hivi ukuje nipate. Hapana. Sasa ni kuangalia wale mabeshte wenye sasa niko nao sana. Wale wako close. Juu wezi niambia beshte yangu ataingia pate labda niko down akiwa na kitu anyamazie. Niko na marafiki wazuri sana wanatokeanga. Ndio ni ile pande ya food, but ikifika pande ya hao nini hapo ndio tafa shutokea. So most niko na beshte zangu wengine ni maboy hufanya job Gikomba. So ndo na ile time ameenda 6 amerudi saa 2 ana time. Yeye naweza tokea juu najua hata nikimfulia hizi ni trouser 5 hata nipea 200 ama 300. Akinipea tuseme punch. Wapo utapata shopping ubebe. Yeye ana shida. Hata yeye mwenyewe ndio saa zingine anakuletea vitu anakuambia hizi kapikie Denver. Na nakubeba hivyo. So hivyo ndo najaribu kungangana at least. Mtu wangu at least. Pia yeye asiku venye brother yake alikuwa ameshajua kuhustle akiwa mdogo. Na so sasa umeacha crime completely. Kabisa niliacha kitambo sana. So uliacha from the time ulisema uliingia church. Ujarudi tena crime. Sasa nilitafuta job nikakuwa naenda Naivasha, nilikuwa Club Bubbles. Nilikuwa naenda huko, tulikuwa tuenda casual Friday Saturday, turudi Sunday. So kutoka huko Naivasha nikapata job na bishti yangu Kiambu. Ndio ya Kiambu pia iliisha immediate. Ya Naivasha nimekulibomolewa, ilikuwa kwa railway. Sasa ya Kiambu atikaa tukuelewana na boss. Ni ukaamua akaniambia nisirudi. So sasa unasema una job. Of course unahitaji rent, unahitaji chakula, unahitaji kuvaa, everything. Unataka watu tunaitanga tuko family. Unataka wakusaidia aje? Tuko family naweza taka inisaidie nipate job. Unajua nikiwa na job yangu ama at least a place nimeandikwa nitajua at the end of the month kuna place napata do itakata for my rent,
mtoi wangu. Then niseme nitataka mtu sasa anisidi na pesa ama nianzishe job yenyewe. Hata akinipea dosa hii niko na mahitaji mingi. Zitaisha na mahitaji. Kuna hiyo rent, loan date 30. Kuna mtoi pia. Kuna mimi, kuna vitu zenye niko nazo, labda niko na debt mingi kwa duka. Sasa nataka job. Na job ile unataka ni cheva. Bora si crime. Yeah, bora si crime. Na mpaka leo unasema hujaongea na mama. Sasa tulianza kuongea na mama. Though hatunanga ile bond ya mother and daughter. Yeah, tunaongeanga once. Na anajua ulikuwa unafanya nini? Obviously aliambiwa na mabeshte zake. Juu maneno zinaendanga. Zuenda sana. Vile unanipatia story nasikia ni kama ni movie. And the fact that uko alive, nasema unajua there are a lot of stories tunafanya nasikia msanii alisema mabeshte wangu wote walikufa, waliuliwa na makarao. Ulishikwa at least na ukatoka na uko hai. So me I'm glad the fact that tunasema hapa hiyo crime hata utaki hata kuinusia, utaki. Hiyo inanifresha juu pia unaona uko na watu wako wakiona kidu crime. Pia hiyo ndio life watachukua tu na wataendeleza, na sidhani hiyo ni kitu wao unataka. Hata unaona kama hata amko pamoja na baba watoto wako, hiyo siku stop, isikufanye ufeel vibaya. At least tuko sawa, mtoto mmoja ako shule. Sasa yeye tungangane, tukipata kazi which najua utapata. Kazi ziko huko. Ni vile watu saa zingine ujuangi utaitoa wapi. Unajua utanok mlango ya nani. Sasa umenoki mlango ya tuko imefunguliwa. So tunaomba tu utapata kazi na uendelee tu hivyo vizuri, na tunashukuru sana umekaa mkatuonyesha place yenu, watu wenyu wazuri, umetupatia story. Si rahisi mtu kukuja on camera na kusema wase nilikuwa naibwa. Si rahisi. Kwa rahisi. So mimi nakwambia tu mazuri, na naomba tu pia ukipata hiyo job uendeleze tu hivyo uko msempoa. Juu pia unaona sasa mimi nasema ngokiwa na mtu huyu unajua siko peke yangu, kuna kweli. So tukimalizia utaambia tu ase namba yako vile anaweza kupata tu hiyo namba na ile jina inatokea after namba yako kwa M-Pesa. Okay. Asante kwa Tuko Family. Mnaweza nipata kwa namba yangu ya simu ni 0701 0306 55. 0701 0306 55. Na jina zangu ni Paulette Moragi Sare. Again guys, that's another episode of Tuko Talks, where I always say I come to a story, I sit down na kachini na msana nipatia story na anasema we need to appreciate where we are in life and what we have. For her here, she's saying she's not a rudi life tena. She's made mistakes and she knows. And yes, those 4 days she stayed in a cell, she paid for them. But now she's saying she doesn't want that life. She has children and she doesn't want that life for her children. So the only way is if we come through for her, help her to be able to get her job. She said, yes, I know you can send money, but money can only sustain for now. What about tomorrow? Well, she's saying if you can be able to give her a job, she's readily available to do a job and she's reformed, so she'll be able to be a lesson for me and for you, for every other Kenyan who's going to watch this and everyone else outside also who's watching this episode. So I thank you very much guys for being with us throughout this whole episode of Tuko Talks. My name is Lilesh, and until next time, do have yourselves a lovely time. Thank you.